Yo, it's another beautiful day. Karibu sana mdau wa Winwin Television. Tunakutana kwa siku nyingine, lakini pia kwa jambo lingine kabisa. Mbele yangu kwa siku hii leo ama mbele yako wewe ambaye unatazama sasa hizi ni sura ya mgeni ambaye si mgeni sana machoni pako, kwa sababu ni mtu ambaye tulishawahi kufanya naye mahojiano kupitia kipindi hiki hiki cha My Status ya Winwin Television. Mara ya mwisho tulipokuwa na huyu mwamba bwana, alifanya maajabu yake, alikula viwembe, umeona? Sasa leo pia tuko naye hapa, lakini kaje kwa namna nyingine, kwa sababu tunakumbuka katika kipindi cha mwisho alituambia kwamba yeye anafanya vitu extra, unaona, tofauti na muziki tu ana vitu vingine vingi kibao ambavyo yeye anavifanya. Bwana, mimi naitwa Clever, nikukaribisha kwa siku nyingine utaweza kuyafahamu mengi mazuri kabisa kutoka kwa mwanetu huyo ambaye tuko naye kwa siku hii ya leo. Kumbuka kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook pamoja na Instagram. Kule Facebook usi tunaitwa Winwin Media Africa, lakini pia Instagram ni winwin_africa, umeona bwana. Lakini subscribe YouTube channel ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata kile ambacho kinakuwa kinawekwa pale, yani kitu chochote ama mzigo wote ule mzuri, umeona, ambapo unakuwa una drop pale, wewe unakuwa wa kwanza kupata notification, lakini pia unafungua na kuweza kuiona kazi nzuri ambayo sisi tuna deliver kwenu nyinyi ambao mnatutazama. Si tuko hapa na Junior au sio? Junior, mimi nataka kidogo tuzungumzie ile safari yako ya mziki. Mara ya kwanza umeingia studio ilikuwa vipi mpaka hapo ulipofikia leo? Da, ilikuwa na nikikumbuka kidogo inaniuma tuseme kweli, sababu nikiangalia mpaka sasa hivi nilipofikia sio pabaya, naenda studio na uwezo pia mimi mwenyewe nikamcontrol producer kwamba anahitaji kufanya kazi aina hii. Kwani mtu anapokuwa anaanza kwa mara ya kwanza akienda studio kule, producer ndo anataka afanye kile ambacho anataka yeye au ni kile ambacho msanii yeye anakihitaji? Wasanii tukiwa tunaanza huwa ni wabishi. Yaani kitu kizuri tunakuwa tukifahamu. Producer akikwambia hiki ni kibaya, wewe unaona huyu kama bila nichelewesha muda. Kwa hiyo anaweza kukuambia hapa nenda ukarekebishe, kwa sababu wewe unakuwa unataka sasa wale wanaokupondea wakusikilize na wewe pia ujisikilize. Kumbe anakuwa anakufundisha kitu ambacho kinaweza kikupa faida pia. Sasa sisi kwa sababu tunakuwa hatuelewi. Si unataka ujisikilize kwenye simu yako ghetto basi kwa washikaji. Nimerekodi. Unakuwa unakurupuka, unaona? Kwa ile wanasemaga pia ma producer wenyewe wanakuwa wanawazingua. Kumbe sababu kubwa ya kuzinguliwa na producer mwanzoni kabisa msanii ndio anakuwa amesababisha hicho kitu, si ndio? Alafu pia na mzigo, si unajua unaenda eti unaenda na 10,000 studio. 10,000 studio kweli unataka ufanye ngoma eti ijulikane East Africa kweli? Unaenda na 10. 10 tu. 10 afu blaza. Wakati producer mwenyewe ana familia pia. Na tuzungumzie project ya kwako ya kwanza kabisa kufanya. Ilikuwa ni ngoma gani na ilikuwa ni mwaka gani? 2015. Inaitwa Acha Kuvunga. Ngoma kali kweli, lakini sasa unajua uimbaji wa rock underground hata sitakaki kuisikia yani. Ila ngoma kali. Yaani ni ngoma kali, hata ukisikiliza nikiimba. Yaani ni maisha. Yaani ni maisha fulani. Kwa kwamba huo wimbo angepewa mtu ambaye tayari yuko kwenye level fulani angefanya vizuri. Ingefanya vizuri sababu ngoma ilikuwa kali sana. Hiyo ngoma ilifanywa na producer gani? Marijani. Marijani. Okay. Kwa nini alikuruhusu kuweza kufanya kazi ambayo haikuwa poa? Yaani ndio maana nasema hivi. Sasa kwa size ukitazama ndio unaona bwana, kumbe kule nilikuwa sina kiwango ambacho niko nacho size. Sisi tukiwa yani wasanii tunapokuwa tunaanza tunazingua usemo kweli. Tunakurupuka. Anakuambia dogo fanya hivi. Ya, alikuwa ananiambia kabisa kwa sababu Marijani ni producer mkubwa yule. Akiniambia fanya hivi mimi naona kama vile ananichelewesha. Yaani mimi nataka nisikilize ngoma niweke ghetto nisikilize na madada zangu basi. Haina kingine. Eti kwamba labda nifanye muziki usikike sehemu kote watoto wanaoimba. Amna yani hicho kitu nilikuwa sifikiri. Kwa hiyo unataka tu ule uimbe uwe nao ndani basi. Yaani nilikuwa nafikiria kwamba ukirekodi ngoma moja wewe umetoboa. Iligharimu kiasi gani hiyo kazi yako ya kwanza? Shilingi 5,000. Kulitengeneza kwa shilingi 5,000. Haya bwana. Baada ya hapo project nyingine ambayo uliifanye ilikuwa ni ipi? Ni ngoma ya chama. Hiyo chama gani? CCM. Kwa nini mnaimbia sana CCM? Asasi ndo chama tawala kwanza. Alafu kingine tena
CCM inajali wasanii. Basi tuzungumzie video ambayo uliifanya ya timu ya Mbao, Mbao FC, ndio uliwahi kufanya nao project wale watu. Ile video pia nani aliosimamia ile kazi, lakini pia audio nani ambao alidini nayo? Audio ametengeneza sema yule mimi namuitaga babangu. Anaitwa Nick D Production Dar es Salaam sasa. Nick D hivyo hivyo ndio inaitwa Nick D Production yuko da pale. Kuna wasanii pale ndio walinipokea. Nilienda pale bana 1 2 3 blaza. Mimi nafanya akanisikiliza akasema safi sana. Wewe ulikuwa wapi? Wewe unaweza kuimba. Alafu pia watu wa Mwanza wakija huku yani wanakaza hawabweteki. Kwao mimi nikifanya na wewe kazi kitulia hapa utatoka. Nimefanya kazi mbili pale na zote zinapendwa sana. Unaona? Nimefanya upofu pale pale. Naipenda Mbao hiyo hapo imetoboa kiujumla. Imetoboa. Aliofanya video ya ile naipenda Mbao ni nani? Geoffrey. Geoffrey. Kwa nini unamtumia sana wewe? Ni mtu ambaye huwa yani naweza nikasema yule ni kama pia brother. Kwa sababu gani? Huwa story atamia. Yani nikifanya kitu kizuri brother. Kwanza mimi nikikaa kimya utasikia PDG. Mbona kimya? Atuelewi. Vipi? Sema brother hamna shida. Nikipiga sim brother mimi nimefanya sasa unanisaidiaje? Ngoja niwapange vijana wangu. Nitakupa majibu. Nikienda anajitolea ni mtu ambaye yuko safi kabisa. Siwezi kumpiga majungu. Yani mtu ambaye amenipa support mpaka sasa hivi naheshimika kwa sababu yake. Aina noma, support gani unaipata kutoka mkoani kwako ama mkoa ambao umezaliwa wewe? Support ambao unaipata kutoka mkoa wa Mwanza kwa mashabiki, wasanii wenzio, lakini pia hata ukitazama kwa watu wengine ambao wanafanya game ama watu ambao ni wadau wa muziki, una support iko vipi? Mara nyingi huwa namshukuru Mungu. Mimi huwa napata support kutoka kwa wazee. Yaani mara nyingi, sijui kwa nini. Yaani mimi wazee wengi ni watu wangu wa karibu. Kwa hiyo mimi naweza kutengeneza sasa hivi. Kwa sababu mimi naenda na target. Naweza kutengeneza video hata 7. Nikazibani CD nikatengeneza kama album. Na nina uhakika zinaenda. Kwa sababu sisi vijana huwa ni bla bla. Ongela nini? Hata mimi upati. Lakini mimi huwa natengeneza album. Nampelekea mzee bana, nimefikia hatua hii. Sikosi 5000 mimi. Ile mela tufurahie, Nyamagana tushangilie, Mwanza zima tufurahie. Mapinzani kwa chenga wanadata, wakicheza na sisi wanachapwa, waende wasimulie. Tofauti na uchezaji wa mpira, lakini pia tofauti na uimbaji, una uwezo wa kuigiza sauti ya Mheshimiwa Rais, ndio? Yani, kitu umejishtukia lini kama unaweza kitu ama una kipaji kama hicho? Naigiza sauti mbili za marais. Rais yupi na yupi? John Pombe Magufuli na mtani wangu Mwalimu Nyerere. Tuone hicho ambacho unakizungumza wewe. Umetuambia kwamba una uwezo wa kuigiza sauti ya Mheshimiwa Rais Magufuli, lakini pia hayati baba wa taifa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Basi mimi nakupa fursa hii hapa saizi kwa watu ambao wanatutazama pia uweze kufanya hicho kitu ambacho umetuambia tukione. Ndugu zangu wa Tanzania, ninaomba tulinde amani. Tena kweli kweli. Usije ukadanganywa danganywa na era hizi ambazo hazieleweki eleweki. Amani hainunuliwi. Kuna watu wanatoka nje huko. Kama kweli unaipenda nchi yako, kwa nini ulikimbilia nchi za wengine? Alafu kwenye uchaguzi wanakuja wanaanza kutudanganya. Kibaya zaidi, unaanza kuikosoa serikali. Unasema eti Chato hakuna watu wa kupanda ndege. Wakati wewe mwenyewe uwezi kutoka Dar es Salaam kwenda Chato bila kupanda ndege. Lazima upande ndege. Umeona? Aisee, Watanzania, ninaomba tubadilike na tubadilike kweli kweli. Mulitaka mabadiliko, hakuna rais wa kuja kukuletea hera. Ninasema ukweli kutoka moyoni. Na cha kitu cha kwanza kabisa, mimi nilisoma seminari. Ninawaheshimu sana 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 maaskofu wangu. Na ndo maana ninasema usiku na mchana tuombe kweli kweli. Na ndo maana unaona sisi tunadonda tu. Corona haipo bongo. Asante sana. Huyu ni
Jamaa ambaye ana vipaji kibao kabisa. Tuko naye hapa hivi ndani. Mimi nikushukuru pia kwa time yako kwa kuja kututembelea hapa kwa siku hii ya leo, lakini pia nikushukuru kwa wewe ambao umetutazama tangu tulipoanza kipindi hiki mpaka saizi tunamaliza kipindi hichi hapa. Kumbuka kusubscribe kupitia YouTube channel ya kwetu, lakini pia kumbuka kutembelea kurasa zetu za Facebook pamoja na Instagram. Mimi naitwa Clever kwa niaba ya kwake Junior. Umeona? Hapo tukuepo naye kwa siku hii ya leo. Shukrani za dhati kwenu nyinyi nyote ambao mlikuwa mkienjoy vizuri my status ya Win-Win Television. Time nyingine tukutane, tutakuepo na mengine mengi mazuri, au sio? Aina noma.